Na mtazamaji, ukiwa umeamka hii leo, mshukuru Mungu sana na kusema alhamdulillahi, ama asante Mungu, kwa sababu si ujanja wetu bali ni mapenzi yake Mungu ambayo ameweza kutuamsha, kwa sababu ye Mungu ndio ambaye anajua uhai wa kila mwanadamu, kwamba huyu ataishi miaka mingapi, huyu leo amke, huyu leo aumwe. Kwa hiyo tukinapoamka kama hivi tunamshukuru Mungu. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kusema alhamdulillahi kutokana na imani yangu ya kidini ambayo ninayo, na wewe shukuru kwa imani yako ambayo pia unayo mtazamaji, ili utuweze kwenda sambamba kama ilivyoada, kama kawaida. Na hii leo katika kituo hichi tunakwenda kuangazia kula pilipili kali kutibu vidonda vya tumbo. Wengi wetu tunasumbuliwa na vidonda vya tumbo. Kumbuka hiki ni kipindi cha Tibalishe, kinaandaliwa mtaalamu Ndai ule tokao na Mibakari Suya, mtangazaji wako ambaye leo hii niko hapa. Sasa mtaalamu anatuambia kwenye jamii tunayoishi kuna mkanganyiko wa habari kuhusu matumizi ya pilipili kali kwa mtu anayesumbuliwa na vidonda vya tumbo. Wapo wanaosema haifai kutumiwa nao na wengine inafaa. Ukweli ni kwamba ikiwa unasumbuliwa na tatizo hilo, tumia pilipili kali wakati wote wa milo yako ya siku. Ni msaada mkubwa kwa tatizo lako. Ni kweli bwana, wengi tunaambiwa ukitumia ukionda vina tumbo usitumie pilipili, usifanyaje vinasileta hivi. Kwa hiyo mambo yanakuwa mengi, lakini mtaalamu anasema ukweli ni kwamba ikiwa unasumbuliwa na tatizo hilo, tumia pilipili kali, tena kali amesema hapo, wakati wote wa milo yako ya siku. Ni msaada mkubwa tatizo lako. Mtaalamu Ndai genius, jamaa anajua sana. Lakini anatuambia ili kupunguza ukali wa pilipili, ichanganye kwenye kachumbari ya matunda na mboga mboga. Tumia kila siku katika kipindi cha mwezi mmoja hadi mitatu. Kimsingi, vidonda vya tumbo ni matokeo ya uzalishaji kupita kiasi wa tindikali aina ya hydrochloriki tumboni, ambayo huharibu utando wa ngozi nyembamba ndani ya utumbo mkubwa na ndogo. Zipo dalili nyingi za vidonda vya tumbo ambazo ni pamoja na maumivu makali sehemu ya juu ya tumbo yanayodumu muda wa saa kadhaa kabla au baada ya kula, ambayo humkosesha raha mgonjwa. Dalili nyingine ni pamoja na kukosa usingizi, msongo wa akili na kutoa haja kubwa iliyochanganyika na damu. Kuna sababu nyingi zinazochangia mtu kupata vidonda vya tumbo. Mtaalamu anatueleza hapa. Sababu hizo ni zipi mtaalamu? Mtaalamu anasema sababu hizo ni pamoja na kushindwa kudhibiti hisia kama hasira, huzuni, wasiwasi au woga, kutokuwa na muda maalum wa kula chakula, shinikizo la maisha au sumu kwenye mwili. Ni kwamba una hasira, una huzuni muda mwingi, wasiwasi, woga, kutokuwa na muda maalum wa kula. Chai asubuhi mtazamaji unakunywa saa 8, chakula cha mchana unakula saa 1, ama mchana upati cha chakula. Ni maisha yetu ambayo yapo katika jamii zetu za Kitanzania. Sio kila ambaye amepajaliwa hichi mwingine nacho, lakini kawaida at least mtazamaji tujitahidi tule kuto mara tatu. Asubuhi pata chai, mchana pata chakula chako, lakini usiku pia pata chakula ili uweze kudhibiti tatizo hili. Dalili nyingine, sababu nyingine ambayo inaleta pia hivi vidonda vya tumbo ni kuvuta sigara, kula vyakula vilivyokolezwa viungo. Kula vyakula vilivyokolezwa viungo sana, kutumia vinywa vya kusisimua mwili kama kahawa, chai, pombe au dawa za kulevya, na kula chakula kupita kiasi. Kula chakula kupita kiasi, tunakula tule tu kiasi ambayo inafanya mtazamaji unatosheka katika mwili wako. Kama una tatizo lolote la kiafya, karibu kwenye kituo chetu kutolea huduma za afya Ukonga Mungula Ndege, Dar es Salaam. Tunamjali mgonjwa wote, tunatumia tiba lishe na virutubisho asili kuondoa changamoto mbalimbali za kiafya zinazomsumbua binadamu. Acha kuteseka kwa maradhi yaliyoshindikana, au tupigie kwa 0745 900 600 iwapo unataka ufafanuzi wa jambo. Namna kufika katika kituo chetu, pia unaweza kutuandikia kupitia barua pepe drmandai@tz.gmail.com au tembelea TV ya mtaalam, tembelea TV ya Dr. Mandai na Tambua TV ili ujifunze mambo mengi yanayohusu tiba lishe.
Sauti ambayo nasikiliza ni ya kwangu Bakari Suya, mimi mwenyewe mtu na nusu hapa, nipo hapa hivi sasa kukupa hizo zote za kitiba tiba. Asante, endelea kwa nami, nikutakia wakati mwema.